Dr. Mandai TV. Karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Dr. Mandai TV. Unapata kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info, mo update ambayo nakupa update mbalimbali zinazohusu afya. Ukwaju, mlinzi wa uhai wako. Ukwaju ni tunda linalotokana na mkwaju ama mti wa ukwaju. Ukwaju unaliwa kama matunda, mengine utengeneza hadi juisi. Ukila ukwaju ambao ladha yake ni ukwaju, unapata faida nyingi mwilini kama kiwango kikubwa cha vitamin C, inasaidia kuboresha kinga za mwili. Pia una vitamini vingine kama B na E, madini ya chuma, calcium, potassium, magnesium, phosphorus na nyuzi nyuzi ambazo zina umuhimu mkubwa katika kutatua matatizo mbalimbali ya miumivu ya mifupa. Vitamini vingine vinavyopatikana kwenye ukwaju ni vitamini B complex na thiamine ambavyo ni miongoni mwa vile vilivyo muhimu katika makundi ya vitamini ambavyo vinafanya kazi ya kuboresha mifumo ya fahamu mwilini na kufanya iweze kuwa na ufanisi zaidi. Penda kula ukwaju kama tunda, kunywa juisi yake inasaidia kuboresha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula tumboni kwa kuwa umesheheni nyuzi nyuzi ambazo zinafahamika kama fiber. Aidha, tafiti mbalimbali zimebaini unapokula ukwaju unakuwa katika uwezekano wa kuondokana na tatizo la kuharisha. Matatizo ya shinikizo la juu la damu nayo yanaweza kupata ahueni endapo mgonjwa atatumia ukwaju wenye utajiri wa madini ya potasha ambayo yanafanya kazi ya kushusha msukumo wa damu. Ukwaju ambao una uwezo wa kuhakikisha usalama wa afya ya moyo wako kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupunguza kiwango cha rehemu mwilini. Cha kufanya, tengeneza juisi ya ukwaju alafu kunywa jioni, asubuhi na hata mchana. Tumia hivyo mpaka siku 14. Ila kama upendi kula sana juisi, mung'unya asubuhi, mchana na jioni. Na utaona ni kwa kiasi gani ambavyo inaweza kusaidia. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, info update ambayo inakupa update mbalimbali. Dr. Mandai wanaandaa hapa na tunajifunza kwa kina zaidi. Lengo kubwa ni kupata elimu pamoja na kujua mambo mengi zaidi. Mimi sina cha ziada, ni kwambie tu endelea kujifunza.